kwa chini. Deogratias Judika akamtuliza kijana, akamwambia mtulie bwana mdogo. Silitiana matatizo imeanza afupi ile kunjuka shuti la chini chini lile linagonga bomba dada kwenye nyavu. Goli la pili! Goli la pili! Goli la pili, shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni. Biashara asubuhi tu, lakini jioni kwa dakika kama hizi za jioni huwa ni mahesabu peke yake. Na mahesabu yanakwenda vizuri kwa biashara. Biashara ya madini almasi inawalipa hapa vijana wa biashara kutoka Msoma. Biashara walokuja kuifanya imekwenda vizuri. Amri Saidi anafuta ile, sio jasho, ni mvua imechanganyikana na jasho. Shuti la moja kwa moja linakwenda wavuni. Friki kimaridadi kabisa ile. Mawili. Chombo alitenga ile. Ikakunjuka shuti la moja kwa moja. Kama Tariq Simba yule, ngoja itarudiwa tena nitamuona alotengewa. Jezi kama sio 23 25. Inawezekana ni Tariq Simba. Huu namba 7 kadandia tu ili goli kulishangilia. Lakini kuna uwezekano ni Tariq Simba ndo kafunga goli lile. Tutarejea tena. Na dakika 90 zimemalizika.